jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Mungu wetu wewe pekee ndio Mungu mtakatifu amani. Ndio. Na asante vile tunaendesha Profesa Archbishop Kiuri wa pili amefika katika kanisa lako wakati wa leo. Ndio. Asante kwa nafasi yote ambayo umempenda amefika hapo kwa siku hii ya leo. Yeah. Nasema ni asante kwa waumini wote ambao wamekusanyika hapo kwa ajili ya kumsikiliza. Ndio. Mungu safari yote nasema ni asante. Asante Bwana. Ambaye fike mahali ulipo ambaye sikuweza kuomba kwa sababu Roho Mtakatifu atuombea sisi sote kwa sababu wewe ni Mungu. Naomba isafike mahali ulipo katika jina la Yesu Kristo aliye mkombozi wetu. Amen. Haleluya. Haleluya. Tunahitaji nyimbo tatu lakini akukuta. Ukiendelea utakufunisha. Yeah. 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 Ye